Hello, kwa jina naitwa Mary Readers, ni presenter wa Gospel Extra Vibes. Leo hii nipo na rafiki yetu, director wetu wa Overcomers Generation. Bila kumsahau, nyuma ya kamera tuna Mr. Enoch Sanga. Leo tumetembelewa na mgeni wetu mzuri, very special, ambaye ni director. Pia tunaanza tukasema ni mbeba maono wa Overcomers Generation. Leo tutaenda kujua Overcomers ni nini, Generation ni nini kama ujui. Tunaenda kujua vyote hivyo. Kama ulikuwa na sintofahamu ya hii timu ipoje, imeendeshwaje, imeanzaje hadi walipofikia, leo unaenda kupata majibu yako. Karibu Pastor. Asante sana Dada Mary. Mungu akubariki sana. Ninashukuru kwa nafasi ambayo mmenipatia ya mimi kuwepo hapa kwenye studio za Gospel Extra Vibes. Majina yangu naitwa Pastor Elia Msika, ni mchungaji katika kanisa la Tanzania Assemblies of God Mkulemba, lakini ni assistant pastor. Unajua watu wengi wanajua mimi ni mchungaji kiongozi, lakini mimi ni mtu wa msaidizi pale. Ninamsaidia mchungaji senior pale ambaye anaitwa Eliezer Daniel Msika kuifanya kazi ya Mungu pale. Lakini namba mbili ni director wa Overcomers Generation Team. Na Overcomers Generation Team ni timu ambayo lengo lake ni kuinua kizazi cha washindi. Kabla hatujaendelea, kwanza ningependa turudi kwanza nyuma. Umesema wewe ni mchungaji msaidizi. Na nimeona kama mchungaji kiongozi ni baba yako. Kwa hiyo sasa imekaja hapo baba mchungaji na mtoto mchungaji. Hiyo kanisa linakuaje? Yes, my baba ni mchungaji. Sa. Pastor hapo. Namshukuru Mungu sana kwa neema hiyo. Kwa hiyo ikaje ikatokea tu mimi Mungu akaniita katika wito mwingine special. Kwa hiyo nikajikuta na mimi nimekuwa mchungaji, lakini sikuwa mchungaji kwa sababu ni mchungaji. No. Ilikuwa tu kwa namna nyingine ambayo Mungu alinisemesha kipekee sana. So na mimi nikatokea kuwa pastor. Sasa kwa sababu nimeshakuwa kwenye kanisa la baba kwa muda mrefu. Kwa hiyo nikajisikia amani sana kumsaidia mchungaji au kumsaidia baba kazi pale. Lakini ninajua hatutakuwa na mzee kwa muda mrefu sana au kwa muda wote. Labda huko mbele nitakuwa na sehemu yangu ya kuchunga. Sawa. Ni baba yako kama mchungaji alichukuliaje wewe swala la wewe kumwambia kwamba na wewe ni mchungaji? Yaani umeona yaani alikuwa na hali gani? Kwanza alikuwa shocked sana. Unajua, sio nieleze vipi, lakini mimi mwenyewe sijaikuwaza kwa mchungaji. Yaani mimi tangu nakuwa niko primary naingia O level, sikuwahi kuwaza kwamba nitakuja kuwa mchungaji. Lakini nilifika form 2 nikaja nikaokoka. Nilipookoka nikawa namtumikia Mungu shuleni taratibu. Lakini baadaye sasa nimefika form 3 nikaona kama kuna kitu kiko ndani yangu. Sijui kama unanielewa. Nikaanza kuhubiri. Asipini nilikuwa na vitu gani, lakini ninachojua nilikuwa na uhubiri. Kwa hiyo form 4 nikawa nimeshakomaa kwenye kuhubiri. Naweza nikapewa tamadhabahu nikaanza kuhubiri. Hiyo namna ikaenda na mimi mpaka sasa siku ambapo Mungu ananiita kwenye huduma kuwa mchungaji. Na kwa kweli mimi nimemthibitisha Mungu na nina uhakika kabisa kwamba ni Mungu aliniita katika huduma ya uchungaji. Kwa hiyo kwa babangu mimi ilikuwa shock. Nakumbuka mara ya kwanza ilikuwa ni 2012. Yeye mwenyewe anashangaa kuniona nina uhubiri, kwa sababu sijui labda ni kwa kitu kidogo kiufupi. Mimi nadhani tangu nasoma shule ya msingi mpaka ningia sekondari nilikuwa sina direction. Yaani mimi nilikuwa mkorofi, nilikuwa nina vurugu. Yaani nilikuwa sijui ni aina gani ya ukorofi au fujo sijui kufanya. Sijui ni aina gani ya uhuni sijui kufanya. Huwa kuna muda natafakariki.
na isili vingi au asilimia 90 nilishafanyaga. Kwa hiyo hata kwa babangu akwai kuanza kidogo atakuja kuwa pasta hajawahi. Ndio kwanza alikuwa anapiga magoti madhabahuni na niombea Mungu mwangalie mtoto mwangalie. Mimi sielewi kipindi hicho naelewa. Kwa hiyo ndio maana naonaga ni neema grace tu ya ajabu ambayo ilifanyika na mimi nimekuwa mchungaji kwa kweli. Ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya hiyo. Asante sana. Sasa tungependa kujua overcomers generation ni kitu gani? Yaani ilitokeaje ikaja overcomers generation na kuna kitu kilisababisha au ilitokea tu kimeujiza au ilikuwaje? Tunaomba utueleze. Overcomers generation ni vision ambayo Mungu alinipa pia 2018. Robona nane nilipata ajenda hiyo tu ndani yangu wakati na kitafakari kizazi chetu cha vijana. Mungu kwa amenipa ajenda nzito kidogo kuinua kizazi cha washindi Tanzania. Kizazi ambacho mara kwanza nilikuwa kama sielewi hata mwenyewe. Lakini baadaye sasa nikaanza kuelewa kitu gani Mungu alikuwa anakusudia mimi nifanye. Tunaposema overcomers generation au kizazi cha washindi, katika muono ambao Mungu alikuwa amenipa ulikuwa tuko na vijana katika jicho ambalo Mungu sasa alitazamisha. Tuko na vijana ambao wana ndoto kubwa, wana picha kubwa, wana maono makubwa. Wakikaa peke yao wanaziona destiny kubwa sana mbele yao. Lakini sasa issue ipo pale kwenye kuzifikia zile destiny. Kwenye kuzifikia hapa njiani ndio kunakuwa na changamoto mbalimbali. Kunakuwa na vita kubwa sana kufikia, kama unajua kuelekea kwenye destiny hapa njiani kuna vita moja kubwa sana. Kuna kukatishwa tamaa, kuna kusemwa, kuna kusengenywa, kuna kuambiwa uwezi, kuna kila aina ya maneno yote. Hii ni kwamba shetani hapendi kuona ukifikia kwenye destiny. So Mungu alinitazamisha kwamba mtu anafikia pale kwenye ile destiny yake, kumbe huyu ni nani? Ni overcome. So ni lazima ku raise up kizazi cha overcomers. Wakati natazama katika muono huo nikaja kugundua kwamba watu wengi tu vijana hawafiki pale, na baadaye wanakuja kwa sababu nyingi. Mimi sikufikia pale kwenye ndoto zangu kwa sababu ya shangazi, kwa sababu ya mjomba, kwa sababu ya nini. Sasa Mungu akanieleza kwamba issue sio mjomba, issue sio shangazi, issue sio no. Unapokuwa overcomers au hauogopeshi na changamoto yote ambayo iko mbele yako. Hauogopeshi na kitu chochote ambacho, hata kama unapitia changamoto ngumu, yani even if you face hard times, sio tatizo, sio shida wewe, kwa sababu unajua ni wapi unaelekea. So mtu kama huyo au katika muono kama wa Mungu alinipa, nikagundua kwamba hao ndio overcome generation, na kuna umuhimu sasa wa grace kisasi cha washindi. Ya, na hiyo ndio kitu ambacho tunafanya Tanzania nzima. Na tunazunguka kila mkoa. Huu ni mkoa wetu kama watatu kama sikosei. Ambao tunazunguka kila baada ya misho ya mwaka mwaza kuna moja. Kipindi hicho wanafunzi, kwa sababu ajenda yetu kumpia kubwa sio kwa watu wazima sana, kwa ajili ya vijana. Tunazunguka kule, tunafanya nao ibada na tunaona matokeo. Tunaona ile raising of giants. Kuinua ile ni giant, yani watu kama sema sisi tu cha Mungu najisikia kuendelea mbele. Yani sira yetu ni kuona mtu anasema mimi nilivyohubiri kama niongezea hatua. Najisikia kuendelea mbele. Mpendwa mtazamaji, kama unavyoona hapa leo tumevaa sare ya overcomers generation. Yes. Na ukiona sehemu tumevaa sare unajua kuna jambo. Yes, yes. Endelea kututazama na usisahau kusubscribe channel yetu. Yeah, yeah. Tunaendelea pasta. Ulivyopata maono ya overcomers generation, ni kitu gani kilifika kwenye akili yako? Yaani ni kitu gani, yes, umepata tayari maono kwamba overcomers generation, kitu gani ulikipata yani, au ni kitu gani ulikifikiria kwa haraka wakati unapata maono ya overcomers generation? Nilifikiria mambo kama mawili. Jambo la kwanza, namna gani ya kwenda sasa kwenye jamii, kwenye hawa vijana. Kwa hiyo nikagundua kwamba jambo la kwanza ni kufanya nao ibada, kuita mikusanyiko ya ibada na kuongea nao kwamba hawatakiwi kukata tamaa,
hawataki kukifa, hawatakiwi kusema kwenye familia yetu ama mtu aliyesoma, kwenye familia yetu ama mtu aliyefanikiwa. No. Unapokuwa kama generation, hata kama kwenu ana mtu ana PhD, unapokuwa kama generation unasema mimi tunaenda kwa kwanza kupata ni PhD. So ni jambo la kwanza ambalo nilifikiria na ndo tumeanza kulifanyia kazi. Lakini jambo la pili ni kupita kwa wanafunzi wadogo wadogo sasa wa shule ya msingi na wa shule ya sekondari, kwa sababu ndo wanakuwa hawajajua pia life lab ikoje. Hawakuzungumza nao mapema kabisa kwamba jamani, mnasoma shule ya msingi, lakini njia ambayo mnaiendea sio tambarare, mbele ni ngumu. Kwa hiyo mtakuwa mfight kwa sababu nyenye overcome, watakuwa mpambane bila kukata tamaa ili mfikie pale mahali ambapo ni ndoto zenu kufika na Mungu anataka nyie mfike. Yes. Kitu kingine, ulivyokuwa umeanzisha Overcomers, ulikuwa ni umeanzisha peke yako au ulipata watu ambao walikusupport kama team? Okay. Wakati nimeanza Overcomers generation, kwa mara kwanza hiyo maono Mungu anatoka kwa mtu mmoja. So Mungu alinipa maono kwanza mimi, lakini sasa nisingeweza kwenda kufanya mimi peke yangu. Mimi kama mimi, maono yote ili afanikiwe lazima uambie watu wa ambao wanaweza kupush. So niliwaambia ni ambao mtasaidia kupush. So kuna baadhi ya watu marafiki zangu niliwaambia, na kwa kweli namshukuru Mungu. Kuna wengine ambao walikuja kabisa, wamekuja. Tuna watu wengi, tuko na kina Enoch, tuko na kina Jonah, tuko na kina Faith, tuko na kina Lavnish, tuko na kina Didas Mele. Ya wamekuwa msaada sana kwenye kupush haya maono ya uweze kufanikiwa. Tuko na kina Amos, kina Abel wanapush, lakini pia wengine niliwaambia kapunguza. Unajua maono yanapokuwa machanga, unapomwambia mtu kwa sababu tu hayajaanza kuleta impact, sio kila mtu ataelewa. Kuna mtu anataka maono mpaka aanze kuleta impact, mpaka tuanze kuonekana crowds ndo anakuja, mpaka tuanze kuonekana sijui uko wapi, si BBC ndo anakuja, wow, kumbe kuna faka wa generation. Lakini those guys ambao nimekutajia, kabla tujaonekana hata crowds wameshakuja na wamekuwa tayari kabisa kusupport maono haya. Ndio maana leo hata kwenye gospel ya X-Survives tayari tuko na watu na niko na watu wani support, na popote walipo Mungu awabariki sana. Amen. Kitu kingine, una watu wengi. Ni ujue unapokuwa na team, unatakiwa at least ujue maisha yao ya pole. So unakuwa na watu ambao wewe unanyoka hivi, lakini wao kuna njia wanaenda. Kwa hiyo unawakia gani na timu yako kwa maisha yao?